Nampisha mwenzangu Ahmed Darwish ambaye yuko hapa studioni na mgeni kutoka muungano wa walimu NAT. Darwish. Naam, asante sana. Studioni basi niko naye Mudzo Nzili ambaye ni naibu katibu mkuu wa muungano wa walimu NAT. Bwana Mudzo Nzili, karibu sana katika studio zetu. Asante sana bwana Darwish. Labda kwa kuanza tu, sababu za nyinyi kugoma tunazijua. Mara kwa mara tumekuwa tukizimulika katika vyombo vya habari, tumekuwa tukisema ni nyongeza mishahara na marupurupu. Labda kwa Wakenya wanaotaka kujua na kutaka kusikiliza kutoka kwa kauli yako, sababu ni ipi? Asante bwana Darwish. Sababu kubwa ni kutaka kumaliziwa mapatano, makubaliano katika mkataba wa mwaka 97 kuhusu marupurupu na ya malipo ya nyumba. Kamera yako itakuwa ni ina malipo ya nyumba, malipo ya hospitali, medical allowance na malipo ya usafiri, commuter allowance. Hizi ni kati ya yale yaliyobaki katika mkataba wa 1997 kuhusu malipo yaliyokuwa yamewekwa. Kwa hivyo si nyongeza za mshahara hasa, lakini ni allowances, marupurupu. Na hii inatokea na inakuja kulingana na circular ya bwana ya Madam Serem, Salaries and Remuneration Commission, kusema kwamba kwamba mikataba yote imalizwe kufikia mwisho wa mwezi wa sita. Kwa hivyo kwa sababu mwisho wa mwezi wa sita umebaki kidogo, naona ni wakati huu ndio tulikuwa tunangojea serikali tuambie kwamba imejitayarisha vipi, lakini ilipotuambia haijajitayarisha, basi tukaona kwamba hatuna budi baada ya mashauriano ya muda mrefu isipokuwa kwenda mgomo. Lakini kumekuwa na matetesi kwamba iwapo mapendekezo hayo mnayotaka nyinyi yatatekelezwa, mtakuwa mnapokea pesa nyingi zaidi kuliko mfanyikazi yoyote yule wa umma. Asante sana. Nataka nifafanue. Mwalimu wa chini kabisa anatakiwa aongezwe shilingi 1,500 za nyumba, wa chini kabisa. Na yule wa juu kabisa, kiwango cha juu, job group R, anatakiwa aongezwe shilingi 30,000 peke yake. Kwa hivyo 1,500 kwa mwalimu wa P1 ama yule wa kiwango cha chini kabisa, hiyo ni pesa nyingi kweli? Na 30,000 kwa mwalimu wa kiwango ya job group R, hiyo si pesa nyingi. Lakini katika muktadha huo huo, nadhani rais alinukuliwa akisema kwamba wote wanaolilia mishahara, kuanzia wabunge, kuanzia walimu, madaktari, wauguzi na wengineo, wasubiri, taifa bado linaendelea kujikokota na kuafikia male uchumi. Je, hamuhisi kwamba ule uzalendo utakuwa umewatoka na kuacha majukumu yenu, na ukiwa mnadai nyongeza pesa ambazo serikali imekariri hazipo? Hatudai nyongeza mpya, tunadai malipo ya mabaki yaliyobaki. Na rais anaelewa sana, maanake tumekuwa na yeye katika kila mikataba yetu. Kwa hivyo kumaliziwa hayo ya kusema kwamba tungojee uchumi uimarike, ni wakati wa kuzungumzia mambo mapya. Lakini ile ambayo ni deni tulipe, alafu tuende pamoja na wewe ili uchumi ukiimarika tuanze mazungumzo mapya. Lakini hili ni deni, na deni uganga, dawa ya deni ni kulipa. Kuna madai ambayo yamejitokeza pia leo kwamba ule mkataba wa mapatano mwaka 1997 hautambuliki na serikali. Je, una lipi la kusema kuhusiana na swala hili? Huko ni kuidharau bunge, kwa sababu mkataba huu mwaka jana uliwekwa katika darubini na chama cha sheria, kamati ya sheria ya bunge, Parliamentary Select Committee on Delegated Legislation. Na tukakubaliana kwamba wakati maamuzi yatakapotoka kutoka kwa ile kamati ya bunge, mwajiri ataheshimu na walimu ataheshimu. Ilipofika wakati wa maamuzi, ikaamuliwa kwamba legal notice number 16 si halali. Kwa hivyo legal notice number 534 ndio halali. Kwa hivyo kama mtu yeyote atainuka aseme hiyo siha, mkataba huo hauna nguvu za kisheria, ni kuidharau bunge iliyokuweko. Kumalizia kabisa, tutarajie mtarudi lini shuleni? Mungu aguse roho za hawa watu wa serikali, aweze kutulipa, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa. Tukilipwa leo tunarudi kesho, tukilipwa kesho tunarudi kesho kutwa. Lakini ikiwa hawa watu watakuwa na roho ngumu kama mafarao,
basi tuendelea kubaki hivyo mpaka Mungu atakapowapa baraka na kujua kwamba mwalimu pia mbinadamu ambaye ana haki zake ni lazima sitekeleze. Bwana Muzo Zili, asante sana. Asante sana Darwin. Mimi nifurahisha ukisema nyoo zao tukapogusa ndio ndio kaporudi. Tulia hapo.